Hii tayari ni siku nyingine mpya kabisa kabisa. Sasa unaweza kuona pamekucha fresh tu. Ilikuwa ni muda kama wa break hivi chuoni pale. Chaida hiyo wakati anapita pita namna hii akawa amepata kumuona Lian Ji. Kumbuka hapo chuoni tayari picha zao zilikuwa zinazagaa kila kona. Na ikawa imemletea kama demo hivi kuona kama aibu na vitu kama hivyo. Ghafla katokea mwana fulani katikati. Oye, umesikia mwanangu? Sikia nikwambia, twende mwanangu, kuna kitu. Twende chapu mwanangu, kuna mchongo fulani. Yaani nakwambiaje? Twende fasta sasa. Sasa hizi unaweza usinielewe. Oya mwanangu, pisha basi. Hebu kaa kimya basi. Mungu wangu. Yaani kuna muda mwingi una, yaani wewe unaongea wewe. Nilikuwa nataka nikwambie kitu ambacho mwalimu katufundisha. Mbona hiki? Sasa kwani ni nini hiki? Mbona muda wote unasikiliza sikiliza muziki? Ah bwana, mimi nachukia kweli kukukuta hivyo. Jamaa akamwambia basi niteme bwana. Kitu ni cha mwaka 2020 kinaitwa 2020. Na mchongo unakwenda kwa jina la Love Lies. Ikiwa ndio episode ya 9. Binti leo alikuja amechelewa kinoma, basi kapitiliza ndani kwake moja kwa moja. Kwa mara ya kwanza kijana Lian Ji akawa amemtumia message akamwambia take care. Bana, ukiwa umetumia message hapo umeandikiwa na baby wako take care. Unajuaga inavyokuaga tamu eh? Basi ndio hivyo. Binti anamwambia niko nyumbani shafika. Mwana basi wakati ana chat na mtoto mkali chaida hii. Unaweza kuona anasubiri anijibu kwa hamu kinoma. Wanya? Wenzake wakawa wanamshangaa. Oya, vipi? Mbona umedua mlangoni unafanya nini hapa? Nenda leo sasa mko. Akawa sasa anawaambia, "Oya, kila saa mnyie mko tu hapa." Wewe ulio mkutana. Wewe mnapigaga simu kabla mjaja bwana. Nakapcha hanshikinya. Ah, mmeleta nini sasa tule? Mwende. Ah, tumeleta tu vitu vya kula kidogo. Ah. Leta simu nande. Yote vipi, stress zimeisha? Girlfriend wake huyo jamaa anamzingua kinoma. Tako chonte mnyo. Ndio maana umeamua kuleta makeki sio? Keki ndio itatoa stress. Lakini yote hiyo ni kwa sababu yake tu. Jamaa sasa anasubiria jibu. Umetuma message unasubiria jibu. Hivi na wewe unakumbukaga wakati una date na mtoto fulani mkali unatuma message afu unasubiria jibu. Itabidi uniambie hapo kwenye comments. Afu na nyewe wadada nyewe mnajuaga kabisa tunangojea. Basi unajichelewesha. Message moja unajibu baadaye. Shugo. Oya, kuna siri mwanangu. Kuna siri moja rahisi tu. Nitakwambia. Unajua ukiongeza alama ya kiulizo kwenye kila kitu unachoongea, lazima akujibu. Kila kwanishim gazil manangoe, murumpyo mputchimu kyang peba. Yani mwisho wa sentence, wewe ongezea tu question mark. Alama ya kiulizo. Ya. Acha ujinga. Kwa chaldega? Ndio nakwambia sasa. Vipi lakini unaendelea na michongo yako ya muziki? Jamaa anamwambia hapana. Sasa inabidi tu save pesa, tupate mtu wa kutupigia bass. Hata tapasana. Kila wakati utakapokuwa una chat, wewe katu swali, lazima utajibiwa. Cheers. Sio. Sio ujinga wewe kama unavyochukulia. Ya, nadhani. Hebu nipe nionje hiyo. Leo doktoriyonya? I dogul pumuni cake랄까? Ah, but no look. Basi wanazisifia, wanasema kama zina maziwa, alafu kuna mchele kidogo. Wa Korea, wa China wanapenda kutengeneza vitu na kuweka ladha kama ya ubwabwa, mchele. Kuna namna fulani unatumika, wanajua wenyewe. Wenyewe wanakuaga mpaka na keki zinazotengenezwa na mchele. Basi kama kawaida binti alikuwa akiendelea kuchati na Lian Ji. Lakini kulikuwa kuna mabinti fulani pale wachokozi kinoma. Walifanya hii makusudi kabisa. Nimesikia ile zile posti zake ti zimefutwa. Naamini ndio hivyo. Lakini huyu ndo kazi yake kumuumiza junior juu. Kuna boy wa kukiss na kuna boy wa kujaliwa. Wewe, sinza furoso kure. Kusema ukweli hata na mimi napata wivu sana. Basi wakaondoka. Kabisa boy. Oya vipi? Unafanya nini hapa? Tuanze tu. Turun jumbi zaretsa? Ushajiandaa kwa ajili ya discussion? Akamwambia ndio. Uko poa sasa? Poa na nini? Ulikuwa umesema jana umechoka. Ani? Ah, siko poa kivo. Wewe? Kwa nini? Nina sumashitora. Jana nilikuwa nimelewa sana na bike. Ni otoda boni. Nega chom. Mimi sikupanga kulewa namna hiyo. Sumashinen go. Natamani na mimi ningekuwa wa kwanza kunywa na wewe. Dame naran go masho. Basi tupate muda wa kunywa mimi na wewe baadaye. Akamwambia poa.
자, 조용히 하고 곧 시작할 거니까 다들 자리에 앉아. 하야, 헤브 오테 케티니 관자. 아까 부탁한 자료 챙겼지? 수업 끝나고 바로 와. 마마야케 anamwambia, je, umejaza zile karatasi za kuapply chuo? Baada ya chuo basi au muda wa darasani uje tuonane ofisini. Binti akamjibu sawa. 반대쪽에서 이 질문할 것 같은데 뭐라고 준비했어? 운운하지 kama ungejibu hii wewe. 그럼ambia nishawaza sana. 야. 너네 맨날부터 있냐? 오야. 맨날 같이. 예, 오히려 mnaonekana mko karibu. Kila wakati mko pamoja. 아니요. 아, 뭐라 sio hivyo. 알겠어. 그럼 내가 참고해서 정리할게. 바시 아이나 네노. 나타냐 mimi. 하준이는 moyoni binti akaanza kukumbuka. Anasema huyu jamaa amekuwa akinijali mimi kila wakati na amekuwa akinitetea muda wote huko na mimi. Anakumbuka mwaka 2016. Sasa tarashasayo. Wakati fulani binti alipowahi kushindwa kufanya kitu fulani alipokuwa sekondari. Profesa alitoa swali, binti yuko kimya hajui cha kujibu. Kada yapse? Sasa anaulizwa vipi? Huna jibu. Huyu vipi, ana shida gani? Labda hajajiandaa kwa ajili ya presentation. Lakini mbona ana material yote? Siku hiyo binti ilikuwa ni kana kwamba hayuko pale, lakini licha ya kwamba alikuwa darasani, mawazo mengi kinoma. Basi siku ile Junga alichukua ile assignment. Akaanza kufanya ile presentation yeye kama yeye. Basi ndio binti anajisemea moyoni. Mara zote amekuwa mtu fulani ambaye ananitetea, ananipigania na yuko upande wangu siku zote. Siku ile basi walipata muda wa kuongea baada ya muda wa darasani. Sijui kama nitakuwa poa. Wakati mwingine najisikia tu niko sawa, lakini mama bwana amekuwa ananifuatilia sana. Basi baada ya muda wa chuo binti alitoka moja kwa moja. Sasa anasema sitaki hata kuingia pale ofisini kwa mama. Alikuwa na zile form zake ziko tayari ashazijaza na nini. Huku upande wa pili Son Buya anapambana kinoma kumuandikia demu wake message. Sasa demu hamjibu. Maswali aliyoandika ni kama 100 hivi. Kidogo simu ikazima. Demu wake anaitwa Minji Yong. Hii simu nao mbona inanibabaisha hivi. Yuko darasani lakini yuko mbali. Na yeye yuko katika darasa la kurudia. Oya. Bi hangoya ku. Ni nini? Nilikuwa napitia kitu fulani, si unajua tena mwanangu. Kwanza ngoja kidogo miliboniman halle. Ya, 사람이 어째 공부만 하고. Hivi tutafanyaje sasa tuwe tunasoma kwa amani? Wakati mwingine vitu vingine vinachanganya ujumbe. Unajua sisi sio watu wa kawaida. Hiki oteke saram zane. Unafikiri kama sisi tuliokaa hapa wote na ili darasa ni darasa la kawaida hili? Kijana akaanza kugeuka huku na huku. Ah, hebu acha hayo mambo yako. Kidogo kuasha simu yake ikaanza kuwaka. Basi nitafurahi nijibu. Message ya kwanza iliyoingia akidhani ni demu wake. Kumbe ni mwanae anamuuliza vipi? Demu wako kakujibu au? Kile tatizo ni kwanza. Ah, mimi sitaki mtu mwingine aniulize, mimi nataka nijibiwe bwana. No no, wewe. Undamyo. Wewe si ulisema utapata majibu wewe? Ul koya. Murumpyeoneun baesin ane. Basi akawa anajiambia tu kimoyomoyo kwamba na imani nikiendelea kuitumia alama ya kiulizo basi sitakosa majibu. Challenge 좋아하냐고 안 물어봤어. 아, 빨리 물어봐. Akilini mwake kuna vingi ambavyo vinazunguka zunguka akijaribu kutafuta majibu kwa nini mpenzi wake hataki kujibu chochote. 다 보면 말해. 아. 진짜. 왜 이러는 거야? 굉장 좋아하나? 이비 왔다고 하나 matatizo gani kwani? 뭐해? 우판도 필이 kama kawaida Lijian G akawa amemwandikia binti Chaida hii message. Vipi? Unafanya nini saa hizi? Sasa yuko pale muda wote anataka. 잠깐 엄마 심부름 때문에 나와. 안아ngojea jibu. Akamwambia binti akamjibu akamwambia namsaidia mama kazi zake. 그래. Akamwambia sawa. Sasa kabla hajatuma anaona kama hajapatia. Anafuta. Anamwambia mimi niko kwenye chumba hapa nafanya kazi zangu. Anafuta. 부름표?
Usisahau tu kwamba hii ni episode ya 9. Binti je alipoenda ofisini kwa mama yake, ni nini ambacho kitotokea? Tukutane kwenye episode ya 10. Chua, eh? 아, 그게 아니라 행수